Asante kwa usikivu wako. Saa 3:12 sasa hivi kwa saa zetu za Afrika Mashariki. Muda mzuri, Pastor Sako yuko hapa tuweze kubarikiwa pamoja naye usiku leo. Tusikilize neema na nguvu ya kiungu ambayo iko ndani yake kwa ajili yetu kupitia Praise Power. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana Victoria. Ndugu msikilizaji, namshukuru Mungu kwa jioni nyingine tena leo ambao Mungu ametupa neema ya kuweza kukutana katika kipindi hiki, kipindi cha kusikia sauti ya Mungu. Na kama tulivyokuwa tumeanza tangu siku za nyuma, ni kwamba ninajua ni kwa neema ya Mungu ambaye amekupa neema kuwepo katika studio hii au katika radio hii ukiwa unasikiliza saa hii, kwa sababu Mungu anakusudi juu ya maisha yako. Na ajua mawazo na wazia ni mawazo ya kuwapa neema, kuwapa heri katika siku zenu za mwisho. Tambua Mungu bado ana mpango maalum na maisha yako. Basi jioni ya leo tunaendelea katika kipindi chetu cha kusikia sauti ya Mungu. Na kama ndugu msikilizaji, kwa ajili ya kukumbushana tu, tulijifunza njia mbalimbali za kuweza kusikia sauti ya Mungu. Lakini tukasema kitu cha msingi na kitu ambacho kina uhakika zaidi katika maisha ya mwanadamu chini ya jua kwa nyakati hizi. Sasa usije ukachanganya na nyakati zilizopita, ni neno la Mungu. Neno la Mungu ambao ni maandiko matakatifu ya Biblia ni njia moja hapo ambayo ni pana sana, inaweza kusaidia kusikia sauti ya Mungu kupitia maneno ya Mungu, kwa kusoma, kwa kupata mafunuo na kadhalika. Lakini njia ambayo tulisema ni ya pili ni mtu wa ndani. Yule mtu wako wa ndani. Mungu alipomuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, anasema Mungu akampulizia pumzi ya uhai, akamtia roho yake ndani ya mtu wa mwanadamu yeyote. Kwa hiyo ni kwamba yule mtu wa ndani akiuishwa anaweza kufanya kitu. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 anasema, kwa hiyo tufi moyo, bali wakati utu wetu wa nje unapokufa, utu wetu wa ndani unaendelea kuwa mpya kila siku. Mtu wa ndani akishakuwa ameokoka, akamjua Yesu Kristo, Yesu akabadilisha maisha yako, huyo mtu wa ndani anakuwa analishwa chakula ambacho ni neno la Mungu, na hicho chakula kinamfanya mtu wa ndani aweze kusikia na kuelekeza katika sauti mbalimbali. Na ndio maana kuna watu wengi wanasema nilifanya maamuzi lakini kwa nimesita sana. Niliolewa na mtu huyu au nilioa binti huyu, lakini mwanzo nilikuwa nimesita, moyo wangu uligoma. Mtu wa ndani alikuwa anapiga kelele kumwambia Bwana usiende huko. Sasa mtu wa ndani anaendelea kung'alika, anaendelea kuwa bora zaidi kadri unavyozidi kumjua Mungu, kadri unavyosoma neno la Mungu, kadri unavyozidi mashindo mafundisho katika kanisa au katika madhabahu ambao Mungu amekupa uweze kula chakula hivyo. Na naomba utambue katika mtu wa ndani. Tunasema kwamba katika maandiko matakatifu kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, afikirivyo mtu ndivyo alivyo. Unavyojiona ndani huko vipi ndivyo ulivyo. Huwezi kuwa tajiri wakati una mawazo ya kitajiri. Huwezi kuwa na msomi wakati una mawazo ya usomi. Haiwezekani. Kwa hiyo vitu viwili kwenda pamoja. Unavyowaza katika moyo wako ndivyo unavyofikiri wewe, ndivyo ulivyo. Kwa kama kuna kitu cha kulinda, Bwana Yesu alisema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndani ya moyo ndiko zitokako zile rubi zitoka kule azina ya maisha yako. Na ukisoma Waefeso 3:16 nasema, naye atawapa kadri ya utajiri wake katika utukufu akipokea nguvu kupitia mtu wa ndani. Kwa hiyo napenda nikwambie sauti ya kwanza unaweza kuisikia kwa nguvu sana, ingawa ni sehemu ya mwanzo introduction ya kipindi chetu, ni kupitia mtu wa ndani. Sehemu ya pili ni kupata kusikia sauti ya Mungu kupitia malaika. Malaika ambao wanatumwa, lakini mara nyingi unakuta katika maandiko ukisoma sehemu kubwa imekuwa kitokea mara chache sana. Ingawa wapo. Hata sasa hivi tunapongea na ndugu msikilizaji ambaye anakufanya uepuke na mishale ya adui, uepuke na vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha yako. Tambua kuna malaika wamekuzunguka wewe pande zote, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba malaika hufanya makao katika maisha ya watakatifu, katika nyumba za watakatifu na huwazunguka. Kwa kuna jeshi la malaika limekuzunguka. Kama utakumbuka wakati wa Elia, wakati yule mtumishi wake alipokuwa amekuwa na mashaka kwamba amevamiwa, akasema Mungu naomba mfungue macho, akaona jeshi kubwa la kutisha. Ninaomba nikwambie kwamba katika maisha yako kuna malaika ambaye Mungu amemtuma ili kuweza kuyaongoza maisha yako. Lakini sasa ukiangalia katika maandiko zaidi unakuta kwamba kama pale unakuta Sodoma na Gomora vitakuwa Mungu anataka kuchoma Sodoma na Gomora. Mwanzo 18 mstari wa 20. Mungu ilibidi amtume malaika kwa ajili ya kumtokea Abraham, kwa ajili ya kumwelekeza. Lakini kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo unakuta katika Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 56 unakuta kwamba malaika alimtokea Bikira Mariam. Na lakini pia unakuta kuna mara nyingi malaika amekuwa akitokea kwa sababu maalum. Anakuwa ni wajumbe ambao anakuwa anatumwa na ujumbe maalum wa Mungu. Lakini pia ukiangalia kwa makini unakuta kwamba malaika, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14, Waebrania wa kwanza sura ya 14 nasema malaika wanakuwa ni watumishi wa watakatifu kwa ajili ya kuwasaidia kutimiza lile lengo ambalo Mungu anakuwa amelifanya. Njia ya tatu ambayo Mungu anaongea, ndugu msikilizaji,
ni njia ya kuongea moja kwa moja. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unakuta Mungu anaongea na Musa moja kwa moja. Lakini pia Musa alipata neema kuongea na Mungu sehemu nyingi katika kitabu cha Mwanzo 34 mstari wa 28 baada ya kuwa amefunga siku 40. Mungu alikuwa anakutana naye uso kwa uso kwa ajili ya jambo hilo. Na hata unakuta katika maandiko yote anasema kwamba watumishi wengine wote nitaongea nao kwa kutumia manabii, nitatumia kwa ndoto na maono. Isipokuwa mtumishi wangu Musa, huyu niliongea naye moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna mtu alipewa neema ya kuweza kupata mafunuo ya kumuona Mungu na Mungu akaongea naye moja kwa moja kumpa maelekezo. Lakini pia njia ya nne ambayo Mungu anaweza kuongea pamoja nawe ni Mungu kuja moja kwa moja. Ukiangalia Bwana Yesu alipokuja duniani, akatoa maisha yake, akatoa uhai wake, alikuja moja kwa moja akaongea na wanadamu na kuweza kuelekeza ile njia ambayo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha ya wanadamu. Sasa njia ya tano ambayo ndio napenda tuiongelee jioni leo ni njia ya ndoto na maono ambayo tumeanza nao kipindi kilichopita, na leo ni darasa la 33 tangu tumeanza, ndugu msikilizaji. Na ukiangalia kwamba maandiko yamesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 16 na hata 17 ukisoma, anasema katika siku za mwisho Mungu atamwaga roho yake kwa wote wenye mwili. Mabinti watatabiri na mabinti zetu na wana wenu watatabiri. Lakini amesema vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Kwa sababu roho Mungu amemwaga kwa wingi, ndio maana nataka tuongee sana kuhusu topic. Kwa sababu ukiweza kutambua siri ya ndoto na maono, kuhangaika, kubangaiza, kupuyanga, kurukaruka huku na kule kunakwisha. Unajua zikoma naanzia kuuza kalanga naenda kuwa na miliki mi supermarket. Unajua zinaanzia darasa la kwanza lakini naenda kuwa profesa wa chuo kikuu. Unajua zikoma naanzia katika elimu fulani lakini naenda kuwa mpasuaji wa wanadamu na kwenda kugundua kitu fulani, au naenda kuwa mtumishi wa Mungu katika kazi fulani. Kwa Mungu akikupa direction na mwelekeo wa maisha yako, unakuwa unajua unapita wapi. Hata mapito madogo madogo ya kukosa kazi, mapito madogo madogo ya kuishiwa pesa hayakusumbui, kwa sababu unakuwa unajua una picha kubwa ya wapi unakokwenda. Sasa ili kuweza kusikia sauti ya Mungu, ndugu msikilizaji, kupitia ndoto na maono, ni muhimu sana kuwa na mambo kama matatu manne ambayo ni ya msingi sana kuweza kujua. La kwanza ni lazima ujue ni nini kusudi lako la kuwepo duniani. Naomba nikwambie, kusudi lako la kuwepo duniani ulitengenezi wewe. Lipo tayari, limetengenezwa na Mungu Baba. Mungu anajua toka alipokuumba siku hiyo, anajua utatakiwa uende wapi. Kinachotokea ni kwamba kuna adui ambaye anapindisha kusudi la Mungu. Na wengi wameishia kuwa katika sehemu tunaita ni ambayo sio wenyewe. Ndugu msikilizaji, samaki akiishi kwenye nchi hawezi kuogelea. Lakini hata mwanadamu kamchukua kamtia kwenye maji, akakaa kwenye maji kule, hawezi kuishi. Hata awe na uwezo kiasi gani. Haiwezekani kitu ambacho kitakia kiumbe katika mazingira fulani kapewa katika mazingira mengine kikaweza kufikia malengo makubwa ambayo yanakusudiwa. Sasa watu wengi wamekuwa wamepelekwa sehemu ambayo sio wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui angependa uendelee kubangaiza, uendelee kuhangaika, usijue mwelekeo wa maisha na kuzidi kuchanganyikiwa. Mwaka wa kwanza unatafuta ajira, mwaka wa pili unatafuta ajira, mwaka wa tatu unatafuta ajira. Bado tu uamki kujua kwamba labda sio kusudi la upande wako. Tafuta namna nyingine ya kuweza kutafuta kipawa na kipaji ulichonacho kwa ajili ya kutengeneza maisha katika namna ambayo Mungu amekusudia. Kwa lazima ufike tu kuweza kuamka. Kwa lazima ujue kusudi lako. La pili ni lazima uanze kumtafuta Mungu kwa bidii. Kwa yule ambaye hujui bado kusudi la Mungu katika maisha yako, ni lazima ufike hatua ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukisikia ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 13, lakini pia Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unakuta Mungu anasema ukimtafuta Mungu kwa bidii na kwa moyo wako wote ataonekana. Na akionekana, ukiconnect na Mungu akaongea na wewe kupitia ndoto na maono, matatizo yako yamekwisha. Kwa sababu utajua mwelekeo wa maisha yako na utajua kile unachopitia. Ni kama Zaburi aliposema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Nijapopita katika utakapopita hata katika bonde la uvuli wa mauti, utajipa moyo. Kwa sababu unajua na kuelekea ni kwenye ushindi. Wana Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, hawakuwa na hofu kwa sababu walijua na kuelekea ni Kanani ambayo Bwana amekusudia. Lakini kama ujui, unaweza kushangaa unavuka bahari ya Shamu na unataka cross kwenda upande wa pili ambao kuna maji yanazuia usipite. Kwa hiyo lazima ujue nini kusudi la Mungu ili uweze kufikia mwisho wa safari yako. Naomba utambue kwamba kusikia sauti ya Mungu sio hisia. Kusikia sauti ya Mungu sio kama unahisi, ni jambo la uhalisia. Ni kama ambavyo ukiona umeme ukiwa umezima, unaweza kusema kama umeme haupo. Lakini ukiwasha umeme, nguvu ya umeme iko pale pale. Au simu ikiwa na sauti ndogo, unaweza kusema mtu aongee.
Lakini kwa sababu hujajua namna kuongeza sauti, ukajua kutambua nini cha kuweza kufanya katika ndoto hivyo hivyo. Kuna watu wanakuja kila siku wananiambia mchungaji mimi najua sioti ndoto kabisa. Naambia haiwezekani na nitakwambia baadaye kwa nini. Ni kwamba hujajua namna kutune ili uweze kuota ndoto. Na wengi nilipoongea nao nikasaka unapata mafuriko ya ndoto. Baada ya siku mbili tatu naambia mchungaji asini nimeota hiki mpaka mko sasa unafika tu unachoka sasa. Nikamwambia sasa nabii ni kuombee ili upate kipawa cha kuweza kutafsiri ndoto mwenyewe. Kwa sababu ngoja nikwambie kipawa sio cha mtu. Hii kipawa ni Roho Mtakatifu amemwaga. Kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Mungu amesema wazi kama unataka kipawa chochote. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Ukitaka kipawa chochote unaweza kuomba kwa Baba na akakupa yeye akupae katika vyote kipawa chochote. Kama unaona kuna kipawa na kitaji kwa ajili ya kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yako, unaweza kukipata. Jambo la tatu. Ni lazima ujue namna kutofautisha sauti. Ndugu msikilizaji, napenda nikwambie kwamba kuna sauti na sauti. Nakumbuka kuna watu wanaongea habari za kutafsiri ndoto. Lakini ninachochukua ni kwamba anachukua kitu kinaitwa dictionary au inaitwa kamusi, kamusi ya ndoto. Anaanza kutafuta kwamba ikiwa umeota unaona nyoka, ujue ni maadui. Ajamuuliza hata Roho Mtakatifu. Sasa ukipata mtu anakutafsiria hivyo kwamba umeota nyoka unafukuzwa na nyoka, ujue ni maadui. Unashindwa kuelewa kwa nini Musa alimnunua nyoka jangwani. Pamoja kwamba nyoka alimdanganya Eva na Adamu kule bustani ya Eden, lakini Musa alimnunua nyoka ndio kao ponyaji wao. Kwa Mungu ana njia nyingi, anaweza kumtumia nyoka huo kupa ishara ambayo ni nyingine kabisa. Ila tunatakiwa tumtegemee Roho Mtakatifu ili atupe neema ya kuweza kutambua. Na ndio maana nasema kipawa cha kutambua ndoto ni cha kila mtu. Unatakiwa tu upate neema ya kupata mafundisho ya kujua namna kuweza kujua na kuweza kuzielezea ndoto zako. Kwa sababu kama ulivyomwona katika mtumishi wa Mungu wakati ule Yusufu alipokuwa ameota ndoto katika Mwanzo sura ya 37, ndugu zake wote walikuwa na kipawa na kalama ya kuweza kujua nini tafsiri ya ndoto ile. Ina maana kuna neema inaweza kushuka juu yako ukajiona na kusema ndoto zako. Na ukishajua hilo kubangaiza kumekwisha, kwa sababu unaweza kujua shetani amekupeleka katika kitu gani. Naomba nikwambie mfano, nakumbuka juzi kuna mtu alikuja akaniambia ameota ndoto ameshika pesa nyingi. Anahesabu pesa zinakwenda mpaka anashindwa kuhesabu mwisho wake. Lakini akakuta kuna mtu alizichukua zile pesa alizokuwa anazihesabu, alizikuta kwa mtu ambaye alikuwa ni padri. Ni padri alikuwa amekutana naye katika ndoto. Kwa kama yule padri alivochukua zile alivokuwa ameshika zile pesa, yule mtu akapewa zile pesa, akamwambia chukua. Akamuuliza kwa nini, na yule padri akaendelea kumwangalia yule mtu mpaka anahesabu pesa zake zikawa nyingi sana. Akaniambia mchungaji, maana yake nini? Nikamwambia tumuombe Mungu. Kwa sababu kuna hatari ya kutafsiri ndoto kwa namna ya kimwili. Kuna namna kutafsiri ndoto katika namna kula malage na ugali. Na hiyo na maana kama unampoteza mtu, hamna kitu kibaya. Bora usijue tafsiri ya ndoto kuliko unapewa tafsiri ambayo ni ya uongo ya ndoto. Kwa sababu itakufanya ufanye maamuzi ambayo sio sahihi, na adui amewabana watu katika namna hiyo. Na ukiona kuna mtafsiri wa ndoto ambaye anataka kumiliki haki ya kutafsiri ndoto, ni hatari kubwa zaidi. Hii ni haki ambayo Mungu amempa kila mtakatifu, kila mtu ambaye ameokoka amemjua Yesu Kristo, ana uwezo wa kumuomba Mungu akapata neema ya kuweza kutafsiri ndoto. Kwa sababu Roho wa Bwana amemwagwa kwa wingi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 ili aweze kusaidia kanisa katika siku za mwisho liweze kuwa na mamlaka na uwezo wa kumiliki katika uso wa Mungu. Kwa lazima ujae maarifa ya Mungu ili kuweza kujua namna kutofautisha ndoto. Ni lazima ujae ni lazima ujae maneno ya Mungu ya kutosha ili kujua wapi unakoelekea katika tafsiri yako. Sasa leo naomba tuendelee katika kipindi hiki, naomba nikupe tu angalau utangulizi. Kuna aina kubwa kama nne za ndoto ambazo napenda uzijue. Kuna ndoto za mwilini ambao kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, ni maono makubwa ambao Mungu amekupa katika maisha yako. Ni maono ambao unakuwa nayo wewe kujua kama ninatoka wapi, ninaelekea wapi. Sio lazima umeota katika usiku. Ni kama unapewa neema ya kupata ufahamu wa kujua nini natakiwa nikifanye niweze kufikia kule ambako ninapata. Kuna watu wanatokea katika usiku, lakini katika maisha kawaida unakuwa na maono makubwa miaka 5, miaka 10 na ukuja. Unajiona unapita katika hatua fulani, unakwenda wapi? Wanafunzi wengi ukiwauliza leo wanataka kuwa daktari. Ukimuuliza wanafunzi wengi leo wanakuambia mimi nataka kuwa profesa. Ukimuuliza wanafunzi leo anatakiwa mimi nataka kuwa engineer. Ukimuuliza wanafunzi mwingine anakuambia mimi nataka kuwa mfanya biashara. Nakumbuka mtoto wangu mmoja nikamuuliza anataka kuwa mwanajeshi. Nikamwambia ndio kwa mwanajeshi fanya nini? Ilikuwa ngumu, lakini ndio maono yake, ndio ndoto yake. Akiona picha ya mwanajeshi anaona ndio kitu kikubwa katika maisha yake. Kwa anaweza kumuomba Mungu akampa neema katika ile. Lakini pia tunajua kusudi la Mungu liko katika moyo wa mwanadamu. Anapokuwa anamtegemea Mungu, Mungu atamwelekeza katika njia ambayo amekusudia. Hizo ndoto za kawaida. Lakini katika ndoto za roho ziko pia katika makundi matatu ambayo ni ndoto ya pili. Ya kwanza ni kwamba ndoto ambazo ni za mwilini. Kuna watu ambao kuna dawa ambazo ukinywa zinakufanya uweze kuota ndoto usiku. Ndoto za ajabu ajabu zinaleta maruerue.
unakuwa na vitototo vingi. Kwa kuna wakati inakuwa ni ndoto za katika hali ya kawaida, ubongo tu umekuwa stimulated au aina fulani ya matunda au aina fulani ya dawa zinaweza kuwa za matizo. Lakini kila ndoto ambayo mwanadamu anayota, ndugu yangu, naomba utambue kwamba ina tafsiri. Aina ya tatu ni ndoto za adui. Mathayo 13 mstari wa 25 nasema kwamba wakati watu wamelala adui uja na kupandikiza vitu. Kuna watu wamepokea upako wa kishetani wakati wa ndoto. Kuna watu wamepokea magonjwa wakati wa ndoto. Unashangaa mtu anakuchoma sindano. Kuna mtu ameamka asubuhi anasema nimechoma sindano usiku mzima mchungaji. Na mtu alikuwa anachoma sindano analazimisha, bomba kubwa limeingia. Na baada hapo ni ugonjwa umeendelea mpaka sasa hivi napata shida na kwenda hospitali kila mara. Lakini ni mpango wa Mungu kutoe katika hilo pia. Lakini pia kuna ndoto za kutembelewa na Mungu. Mwanzo 12, Mwanzo 37, unamkuta Mwanzo 12 amekuta Abraham ametembelewa na Mungu kupitia ndoto, ambao Mungu anamwelekeza maisha yake yote. Kuna ndoto ya Mwanzo 37 unakuta Yusufu anatembea na Mungu katika maisha yake. Lakini Mathayo 2 mstari wa 13 Mungu anaenda kumuonya Yusufu aweze kuondoka katika ile nchi, kwenda katika nchi ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Sasa ni lazima uweze kujua kwamba kuna namna ya kuweza kujipanga kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Ili kuweza kusikia sauti ya Mungu ni muhimu sana ukajua unatakiwa kujiandaa kusikia sauti ya Mungu. Usiku wa leo, kama ulikuwa uoti ndoto, ninakuombea Mungu akufungue akili yako. Naomba uwe na daftari lako pembeni, daftari la kuweza kuandika ndoto yako, kwa sababu usiku wa leo Bwana atakutembelea na utapata ndoto. Sasa uwe makini. Ndoto nyingine ni kwa ajili ya maonyo. Katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka 18. Unakuta Ayubu 33 14 mpaka 18. Unakuta kwamba Mungu anakuja usiku kwa ajili ya kukuonya hatari iliyoko mbele yako. Anakupa, anakufunulia mambo. Naomba kama unafukuzwa na vitu, lakini Mungu ukipata tafsiri halisi, Mungu anakuambia ni kitu gani ambacho kinakuja. Watu wanataka kufanya maamuzi ya kuoa, wanataka kufanya maamuzi ya kupata kazi mpya, wanataka kufanya maamuzi fulani. Mungu anakupa neema. Unaota usiku unakutana na unaendesha gari. Ile gari ulikuwa unaendesha ghafla limebadilika, limekuwa ndala. Ghafla unaona kwa mbali limevuka. Ghafla limepotea, limekutangulia mbele yako gari. Unajiuliza ni kitu gani hiki? Lakini kuna tafsiri. Mungu anataka kuonyesha kitu fulani ambacho ni cha tofauti sana katika maisha yako. Ina maana kwamba umeshapotea mwelekeo. Au unakuwa unaota unahesabu fedha kama nilivyoweza katika ndoto hiyo. Ndugu msikilizaji, tutaongea zaidi kuhusu hizi aina mbalimbali za tafsiri ambazo unaweza kuzipata kulingana na ndoto kadri Bwana atakavyotuonyesha katika kipindi kinachokuja, kipindi cha 34. Sasa naomba tu uweze kutambua kwamba cha msingi cha kwanza, jiandae mazingira. Mwambie Baba, ninaomba nipate maono na ndoto kwa ajili ya kujua siku zangu. Lakini la pili, lazima ujue namna kupata tafsiri ya ndoto. Kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Ukipata neema hiyo ndio itakusaidia kuweza kutoka. Kwamba je, hivi Mungu akitaka kujua maisha yako kwa jumla, lazima ujue maisha yako unapitia wapi? Uko katika hatua gani? Hiyo ndoto ikoje? Unatembea, unakimbia, miemko imepanda? Je, una mafunuo yote kuweza kujua alama za ndoto kibiblia? Je, unaweza kudhibitisha hiyo ndoto au kitu unachokiona kupitia maandiko? Jambo la mwisho napenda kukuambia jioni leo, ndugu msikilizaji, kimaliza kipindi cha usiku wa leo, ni kwamba usiwe na haraka kupata tafsiri ya ndoto. Danieli 7 mstari wa kwanza, unakuta mfalme Belshaza alipota ndoto, ilimchukua muda Danieli kwenda kumtafuta Bwana kwa ajili ya kujua tafsiri. Sasa kuna watu wanataka express. Wanataka express food, wanataka express gold. Hakuna kitu kama hicho katika dunia. Ni lazima uwe na uvumilivu wa kuweza kumtafuta Bwana kujua tafsiri ya ndoto. Lakini ukishajua tafsiri ya ndoto, kuna namna ya kuweza kuchukua hatua. Kuna mifano mingi namna ya kuchukua hatua. Tutaliangalia somo hilo kwa undani katika kipindi kijacho. Ndugu msikilizaji, ninakushukuru kwa ajili ya kuweza kuwa katika kipindi jioni leo, kipindi cha kuisikia sauti ya Mungu, na ninaamini kwamba kwa neema ambayo natembea katika huduma ambayo Mungu amenitia, jioni leo kuna wengi wataenda kuota ndoto za Mungu kuongea nao, kwa maana wote ambao Mungu alinipa neema kukutana nao waliweza kuota ndoto na Bwana akawapa neema. Ninakukaribisha katika darasa maalum la ndoto ambao tunafanya pale kanisani. Naitwa Pastor Sako Merrick, niko pale kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, gorofa ya mezzanine. Kwa kila Jumapili tuna ibada kuanzia saa 1 kamili ya maombi mpaka saa 3 na dakika 45 kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Lakini kuanzia saa 5 kamili asubuhi naingia katika kipindi maalum cha darasa la kuweza kutambua namna ya kupata ndoto na namna ya kutafsiri ndoto, kwa sababu ni neema ambayo iko katika mimwaga kwa wanadamu wote katika siku za mwisho. Lakini pia nakukaribisha katika ibada zetu kila siku ya Jumatatu kwa ajili ya maombezi. Kama una matatizo ya kiafya, una matatizo, una mgonjwa ambaye anapitia katika hali ngumu sana, Jumatatu tuna ibada maalum ya maji ya baraka, maji ya uponyaji, ambao Mungu anaenda kutembelea katika namna tofauti kukukaa huru. Katika mwili wa Kristo kitu kinaitwa ugonjwa akipo.
Katika maandiko kitu kinaitwa mtu anakuwa naumwa wakati ameokoka na ana nguvu ya Mungu akipo, ni kukosa ufahamu na kuweza kupata ufahamu wa kuweza kujua mambo. Na ninaweza kupa maandiko kwa ajili ya kusimamia. Tutaangalia katika utakapokuja katika kanisa. Lakini siku ya Ijumaa ni ibada maalum ya meza ya Bwana, lakini tunakuwa na utangulizi wa maombi maalum kwa ajili ya magonjwa na kurudisha afya katika maisha ya watu. Kwa ninaomba usikose vipindi hivyo. Lakini kila siku ambayo ni ya kazi, tuna ibada maalum ya saa 12 kamili mpaka saa 1 kasorobo. Saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kasorobo. Pale katika madhabahu ya Success Chapel, pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, gorofa ya meza. Ndugu msikilizaji, naomba nikukaribishe tena, na baada hapo naomba nikukaribishe tena katika kipindi kinachokuja cha kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, naitwa Pastor Sako Melik. Tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 0784405108 0784405108. Nakupenda na natamka neema ya Mungu juu yako jioni leo, uweze kupata ndoto za mafunuo kwa ajili ya hatua za kuchukua kwa ajili ya mafanikio ya maisha yako. Ninakupenda na ninakutamkia neema kwa jina la Yesu. Wewe ambao jeokoka, ninakusii kama umesikia kipindi hiki kimekupendeza, naomba utafute kanisa lolote la kiroho na uende kule Bwana akakuwezeshe ukaweze kuombewa ili kujua kusudi la Mungu katika maisha yako. Ninakupenda na tuonane kipindi kijacho kama hiki siku ya Ijumaa ijayo saa 3:15 usiku katika jina la Yesu Kristo alaye. Mungu akubariki sana. Amen. More creativity.